In terms of conservation of Ewaso Ngi’ro River North Basin, tuliona ni it's a communal approaches where the upstream, downstream and midstream need to take initiative. Like the upstream, wanaanza kupanda miti ili wa conserve kwa sababu kila wakati jamii za chini inasema ni watu wa juu wanasema ni ya chini. So watu wameanza kupanda miti, pia ukiona mambo ya sand harvesting, wanajaribu lakini bado ni changamoto. Pia jamii kama sasa kuandikiana grazing agreements, wanajaribu kuandikiana grazing agreements and restoration of the land, like for Laikipia, Samburu, wanajaribu venye wata restore the lands during the dry seasons and coming up with their grazing agreement ndio iwasaidie during the drought season. Issue ya utengamano, utengamano umoja. Hii caravan sio ajuu ya tulikuwa tunatafuta mambo ya maji. Sasa usalama naye tunaanza kusemeshana. Tunaanza kuuliza le sambode upande hii ng'ombe yangu imechukuliwa. Hebu tafuta alama yake. Mtu anakuambia na hii solution, hii caravan inafaa kuhamasi kutumiwa. Hii timu nzima kutumiwa hata for peace negotiation. Si tunazamaliza conflict nyingi. Hii caravan ina faida tena kwa majamii zetu sote, kama tusemeza maneno ya peace. Naona sasa okay, Waturkana, Wasamburu, Borana, Somalia huwa wanapigana, lakini kwa sasa sahii unaona watu wanatembea mguu, hakuna maneno ya vita. Naona tumejuana, tuko na marafiki yetu ya jamii zote. Kwa leo mimi nafurahia sana kwa sababu niliona vijana warani kabisa, wale huwa wanahusika na maneno ya nini, ya insecurity. Impact wamefanya kabisa leo, juhudi mzuri wameleta. Hao warani tuko na hawa, tutaongelesha hawa. Ndio sasa wakati tunaondoka, tunapomaliza hii maneno, hao sasa warani ndio wataenda kuhubiri amani mahali wataye. Watakuwa sasa peace ambassador ya wale warani wengine ambao hawakupata nafasi ya kuja. Kama kungekuwa na ushirikiano bora katika kati ya governor wa Laikipia, Nyandarua na governor wote ambao wana meet mto huu wa Likoboros Ewaso unapitia, washirikiane na mashirika mengine, alafu wachagie ili kuweza kuweka ua hii. Itakuwa mzuri na itarudisha ma ecosystem ya Likoboros atakuwa sawa.